Hello, habari. Kwa majina mimi naitwa Dr. Mary. Karibu sana mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na miti shamba na mtafiti wa miti mbalimbali. Kama kawaida katika madarasa yangu ya tiba na mafunzo mbalimbali, tunaendelea kujifunza vitu vingi ambavyo hatuvifahamu, na kama kuna vingine unavifahamu, lakini elimu tunajiongezea kila siku. Kama wewe ni mgeni katika hili darasa, na kuomba usubscribe, share video kwa wengine nao wakajifunze, na pia ulike hii video na utatoa maoni yako pale ambapo nimekufundisha na umefaidika nayo, basi utatoa maoni kwa kile ambacho umekielewa katika hiki darasa. Darasa hili unatakiwa ulitazame mpaka mwisho ili kujua na kufahamu naenda kukufundisha nini. Hatua kwa hatua tunaenda kujifunza namna kujitakasa kwa kutumia mkaa. Hatujitakasi tu kwa kutumia mkaa, lakini pia na kufundisha hatua nyingine ya pili, namna kuweka kinga katika mji wako kwa kutumia mkaa pamoja na chumvi ya mawe. Tunaenda somo la kwanza ambalo ni kwa ajili ya kujitakasa kwa kutumia mkaa. Kama unavyoona, huu ni mkaa. Hivi ni vidonge vitatu vya mkaa. Vipande hivi vitatu vya mkaa utatumia kulowekea katika maji yako ya kuoga. Andaa maji yako, ndoo yako ndogo, iwe nyeupe au ya kijani, lakini utaloweka hii mikaa kwa muda wa dakika 30. Ukishamaliza kuloweka mkaa wako, basi mkaa huu utautoa kuweka pembeni na yale maji utaenda kuyaoga. Basi mkaa huu utakufanyia maajabu makubwa sana kiroho. Utajitakasa na mwili wako utakuwa safi, kuanzia nyota, mvuto, nuksi zote zitaondoka na kila kitu kwenye maisha yako kitarudi. Mkaa na imani, wengi mnafahamu faida za mkaa. Mkaa una nguvu kiroho kubwa sana. Kwanza unatakasa na unasafisha kila aina. Mkaa unaweza ukautumia hata katika kusafisha meno yako yakawa masafi na yakatakata bila kutumia dawa yoyote ya mswaki. Kwa hivyo mkaa unatumika kiroho, unasafisha kila aina ya takataka. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, fanya kama nilivyokuelekeza. Oga asubuhi na jioni kwa kutumia hii mikaa mitatu, na kama mikaa hii mitatu ukiona umeshaiogea wiki moja imeisha, basi utatumia mikaa mingine vipande kama hivi, na utakuwa unaloweka katika maji yako. Utaloweka kwa muda wa dakika 30 kama nilivyokuelekeza, kisha utaoga. Oga sehemu safi, ujitakase vizuri. Usisahau kunuia yale yote mazuri yaje kwako, mapenzi yaje kwako, kama ni pesa ije kwako. Kwa hivyo mkaa utakusafishia kila kitu, njia zako zote za mafanikio na milango yote itafunguka. Tuje katika faida nyingine ya mkaa. Mkaa huu ambao nimekuonyesha, katika kinga utatumia mkaa kipande kimoja na chumvi ya mawe utatumia kijiko kimoja. Chumvi ya mawe utaweka kijiko kimoja, utaweka katika kila pembe ya nyumba yako. Kila pembe ya nyumba yako utaweka kipande hiki cha mkaa na kijiko cha chumvi ya mawe. Utaendelea hivyo hivyo pande zote 4. Na kama mji wako una eneo kubwa, katikati ya eneo lako pia utaweka huu mkaa. Kwa manuizi, wachawi wote wasikanyage mji wako, wachawi wote wapotelee mbali, wausahau mji wako. Kama kuna watu wanakuja kutembelea usiku katika mji wako, basi wausahau. Kwa hiyo huu mkaa utakusaidia kulinda nyumba yako ukiwa wewe umelala au umesafiri au wewe uko kazini. Mchawi hana muda maalum, mchawi anaweza kaja muda wowote. Kwa hivyo ukiweka mkaa huu katika kila pembe ya nyumba yako na katika uwanja wako katikati na katika mlango wako wa kuingilia utaweka huu mkaa, basi huu mkaa utakulindia mji wako. Huu mkaa unalinda, unakinga na pia unasafisha kilichokuwa kibaya. Kwa huu mkaa ni kinga na pia unasafisha kila uchafu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, tumia mkaa huu ukusaidie, ukupe faida katika maisha yako.
Usiogope kutumia mkaa, utakuletea maajabu makubwa sana. Mimi naitwa Dr. Mary, mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Tunazo dawa za kila aina katika ofisi yetu, kwa hiyo tunakukaribisha sana. Zipo dawa za mvuto, za kinga na kila aina ya dawa kama unavyoziona hapo. Hizo ni dawa zina kazi nyingi sana, na hizo dawa zina nguvu kubwa sana ukizitumia vizuri kusafisha mji wako na kujitakasa katika shughuli zako za kujitafutia riziki. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, nakukaribisha sana, na pia nakuomba subscribe, share hii video na wengine wakapate elimu hii ambayo nimekupa, na pia like kama umependa hii video, na utoe maoni yako kwa hiki ambacho nimekufundisha. Umefaidika nacho? Umefurahia hii video? Tutaonana katika darasa lingine mpendwa mtazamaji wangu, na nakushukuru sana kwa kutazama hii video mpaka mwisho.